Vikosi vya kijeshi katika mataifa ya Afrika Magharibi ya Mali, Burkina Faso na Niger kwa pamoja vilitangaza kujiondoa mara moja katika Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi siku ya Jumapili. Wanajeshi hao walishtumu Jumuiya ya Kiuchumi ya Kikanda kwa kuweka vikwazo visivyo vya kibinadamu vinavyolenga kurudisha nyuma mapinduzi ya hivi majuzi katika nchi zao. Taarifa hiyo ya pamoja ilitangazwa na televisheni ya taifa katika mataifa yote matatu. Ilisisitiza kuwa uamuzi wa kujiondoa ulifanywa kwa uhuru kamili, kwa madai kuwa ECOWAS imegeuka kutoka kwa maadili ya waanzilishi wake na umoja wa Afrika baada ya kuwa ya karibu miaka 50 ya kuwepo. Wanaharakati hawa walidai kuwa ECOWAS iliyoathiriwa na mataifa ya kigeni imekuwa tisho kwa nchi wanachama na wazazi wake. ECOWAS iliyoanzisha mwaka wa 1975 ili kukuza ushirikiano wa kiuchumi katika nchi za wanachama, inachukuliwa kuwa mamlaka kuu ya kisasa na kikanda ya Afrika Magharibi. Umoja huo umekumbana na changamoto katika miaka hivi karibuni, huku ukijitahidi kukabiliana na matukio ya mapinduzi katika eneo hilo na kuhakikisha mgawanyo sawa na mali asili. Vikosi hivyo vya kijeshi haikutoa maelezo kuhusu jinsi mchakato wa kujiondoa ungefanyika, na pia ECOWAS haijatoa maelezo wakati huu. Jumuiya ya kanda hiyo ambayo inatambua serikali ya kidemokrasia pekee imekabiliwa na changamoto za hapo awali kwa mamlaka yake, huku mahakama yake ya kikanda ikitoa uamuzi mwaka jana kwamba vikosi vya majeshi hazina uwezo wa kuchukua hatua kwa niaba ya mataifa yao badala ya serikali zilizochaguliwa. Tangazo hili linafuatia mfululizo wa matukio ambayo yalizidishwa mvutano na kisiasa katika Afrika Magharibi, ikiwa ni pamoja na mapinduzi nchini Niger mwaka jana. Mataifa haya matatu, Mali, Burkina Faso na Niger, hivi majuzi yameunda muungano wa kiusalama na kukata uhusiano wa kijeshi wa Ufaransa na mataifa mengine ya Ulaya na kugeukia Urusi kwa msaada. Taarifa hiyo ya pamoja iliikosoa ECOWAS kwa kushindwa kuzisaidia nchi katika kushughulikia vitisho vilivyopo kama vile ugaidi, sababu ya kawaida iliyotajwa na wanajeshi wao kwa mapinduzi. Wanaharakati hao walidai kuwa vikwazo vya ECOWAS badala ya kuboresha hali zao vimedhoofisha zaidi watu ambao tayari wameathiriwa na ghasia ya miaka mingi. Maendeleo hayo yanaongeza safu mpya ya utata katika mazingira ya kisiasa yanayoendelea katika Afrika Magharibi.